Se pasa de mal a mal.
Wanakusana pamoja na mchungaji kuna kitu wanapaswa kupanda kabla hatujamaliza ibada. So we list them so that they waachilie so that they can assemble together ili wakusanye pamoja. Waachilie pamoja na mchungaji usemi na walimu. And please parents don't leave them before they come. Wazazi msiwaache kabla wajafika. A mission that they are taking up. Kuna huduma wanachukulia wanapaswa. We'll share later. Mtashiriki pamoja baadaye. Amen. Amina. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Together with the elder Ones. Pamoja
Today the Sunday school is in mission. Leo Sunday school yuko katika huduma. You have the reason to tell the Lord thank you because they are going to mission with the Pastor Musebi and to Mrs. Musebi and Onesmas Musei Wamaze. Nashukuru kwa Mungu pamoja kwa hao wote wametajwa wanaungana. They have a mission with the young to do a short time. Kuna huduma wanafanya kufanya kwa ufupi. And it is good because it is in their plans. Ni vema kwa maana imepangoni mwao. Amen. Amina. They are feasting one of them. Wanashiriki baada ya kushiriki pamoja wao. Na wafanye pamoja kitu pamoja na. Thank God for their mission today. Father, we thank you for our Sunday school kids. Baba, nashukuru kwa shule ya Jumapili. They go for the mission. Wanapoenda kwa huduma. Pray that you are going to bless them. Naomba utawabariki. You are going to give them success. Unawapa ufanaka. In the mission that they have finished about their preparation for the week. Na ndugu anayofanya kama mwanzo wa juma lililopita. Mheshimiwa. Nakushukuru Mungu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libariki. We continue with our service of sowing and reaping. Tunaendelea na mada yetu ya kupanda na kuvuna. Trying to end it, but as I try to end it, it is coming now in a way of amplifying itself. Najaribu kuitamatisha lakini inakuja kwa utumulisho. And it is good for all of us to know. Na ni vema kwetu sote kujua. The mission and the purpose and the benefits of sowing and reaping. Ni lengo na madhumuni kuu ya kufanya. It is a formula that which was begun by our God. Ni msururu ulioanzishwa na Bwana Mungu wetu. And we have to continue because what God is begins, it has to accomplish it. Lazima tutimilize kwa maana kile Bwana ameanzisha lazima tuhitimilize. Amen. Amina. Let us go to the book of Ecclesiastes. We begin there. Tuende katika kitabu cha Mhubiri tuanze pande. Amen. Amina. Chapter 11. Mlango wa 11. And we shall continue. Na kisha tutaendelea. Sowing and reaping. Upanda na kuvuna. If you have not the notebook, take your notes. Kama una maana hapa kuna kili na kili. It is good to keep the notes. Ni vema kuhifadhi hayo na kili. So that you can be rehearsing it. Ili uwe unairejea. The Bible says in the Evidence Version. Linasema katika tafsiri ya Luka. Cast your bread upon the waters. Uitupe mkate wako katika maji. For you will find it after many days. Kwa maana utaipata baada ya siku nyingi. Give a service to seven and also to hate. For you do not know what evil will befall on the earth. Wanawe sehemu watu saba hata wanane maana ujui mabaa kani itakuwa juu ya dunia. If the clouds are full of rain, they empty themselves upon the earth. And if a tree falls on the sod or on the lawn, in the place where the tree falls, there it shall lie. Mawingu yatakiwa yamejaa mvua yatanyiminia juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, pakapo ule mti papo hapo utalala. He who observes the wind will not sow, and he who regards the clouds will not reap. Mwenye uangalia upepo atapanda, naye atazamaye mawingu. I repeat that first. He who observes the clouds mwenye kuangalia upepo will not sow, atapanda. And he who regards the clouds will not reap, naye atazamaye mawingu atavuna. Hallelujah. Amen. Father, we thank you for your word. Baba, nashukuru kwa neno lako. As we continue from there. Na kuendelea kutoka pale. Lord, bless your word. Baba, bariki neno lako. In Jesus name. Kwa jina Kristo Yesu. It's a very interesting verse, then verse 5. Na mstari wa 5 unapendeza. As you do not know what is the way of the wind. Kama vile wewe hujui njia ijapo upepo. How the bones grows in the womb of her who is with a child. Wala jinsi mifupa ikuwavyo tumboni mwake mjamzito. So you do not know the works of God who makes everything. Kadhalika ujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Amen. Amina. Sowing and reaping. Upanda na kuvuna. The word is talking about casting your bread in on a mighty water. Ndio inazungumzia kuhusu kutupa mkate wako katika maji. Just throw it. Tupa tu. Throwing in your bread. Utupa mkate wako on mighty waters. Katika maji mengi. So that in many days, ili baada siku mingi, you shall see the fruit of it.
utaona matunda yake. You shall reap, utavuna, that which you have given, which you have drawn on the waters. Hicho ulichotupa usoni mwa maji mengi. This is talking about the work that which we do. Inazungumzia kazi ambayo unafanya. We do in many people, we do in many assignments. Nafanya katika watu wengi na pia katika utawa. I want to tell you about sowing. Leo nataka nifunze kuhusu sowing. Is not only in cash or in money or sowing money. Upanda si kwa kutoa pesa. Sowing is in many formulas. Bali ni kwa matao tofauti. You sow money, yes, unapanda pesa ndio. Asante. Amen. Amina. You sow money, unapanda pesa. You sow your strength, unapanda nguvu yako. You sow your knowledge, unapanda akili yako. You are wisdom, hekima. You are strength, na nguvu ya kwako. That is in you. Iliyo ndani yako. God has given you that strength. Bwana amekupa huo uwezo. So that you can serve him. Ili ukamtumikie. Through the strength which he has given unto you. Kupitia uwezo ambao amewekeza ndani yako. He has entrusted in your life. Ameikabidhi mikononi mwako. Hallelujah. So when you sow, kwa hiyo unapopanda, you sow what you have. Unapanda kile ulicho nacho. That is why it say, ndio maana Biblia inasema, serve him service to serve. Na we are saba. And give service to hate. Na pia nane. And continue giving service to many. Na waendelea kutumikia wengi. Because the more you serve people, maana chini unagawia wengi. The more they will serve you, chini wanakugawia. Those people will serve you again. Wale wanakutumikia tena. Mimi kutoa and receiving. Na kupokea. You give me, unanipea. I give me, na kurudishia. Lakini sikii. You don't give, lakini utoa. That person need to give you back. Ile mtu akurejeshe. You can give somebody. Unaweza pia mtu fulani. And then not to give you. Na akose kurejeshe. But God opens another door. Bali Bwana anafungua chambi. Great one. Na mkuu. And somebody else. Na mtu mwingine. Comes to serve. Anakuja kutumikia. Amen. Pata hilo. Because you have given service to people. Maana umetoa huduma kwa watu. God will cause men to serve. Bwana anasababisha watu wa kutumikia. That's why the Bible is telling us, if you observe the clouds, kama utazama mawingu, you are not going to sow. Hautapanda. Because you are checking and you are looking about how the clouds are looking like. Maana wanazama chizi mawingu ya kama. You are giving this person. Kama nitapea mtu huyu. Is he able to give me back? Je, ana uwezo kunirejeshea? You are observing the clouds. Waangalia mawingu. Amen. Just to give and serve the people of God. Toa tunatumikia watu wa Mungu. And as you serve the people of God, na kutumikia watu wa Mungu. Mungu mwenyewe anasababisha mtu mwingine kukutumikia. Amen. Amina. So that you have to be very careful. Kwa hivyo lazima uchukue tahadhari. Serving people. Unapotumikia watu. Don't take it away the year. Usiangalie chizi walivyo. Somebody can come to you. Hakuna anayeweza kuja kwako. Who doesn't even have money. Ambaye ana pesa. And it doesn't look like. Na hakai pesa. And you don't know whether you have it. Na ujui kama analo. So return that money to you. Unarejesha hiyo, unarejesha pesa. Usiangalie mawingu. Somehow the wind is flowing. Jinsi mawingu yapita. Just look unto God. Angalia Bwana. Who is the author? Aliye mwanzilishi. Na mkamilishaji. Kwa imani ya kwako. And the only kind of good thing for you. Na aliyezia kazi njema ndani yako. Accomplish. Ataikamilisha. He has given you grace. Amekupa neema Bwana. He will cause other people. Anarudisha watu wengine. Who have grace of giving. Walio na neema ya kutoa. Come to your position. Wakuje kwa fungu lako. Sowing and reaping. Upuna na kupanda. Not the way you see people. Si chizi waona kwa watu wanafanya hivi. Not because you know your friend. Usitoe kwa maana unaongea na rafiki yako. Because you are serving God. Toa kwa maana unamtumikia Bwana. If you all about serves the wind. Yule atazamaye mawingu. Atapanda. And he only regards the clouds. Wala atazamaye mawingu. Not reap. Atafuna. We are waiting for the rains now. Wapojea mfuwa sasa. The meteorology people. Na watu wa anga. Department. Ehe, kutuwa kwa hile. The wind. Wamesema mfuwa, mala, upepo. So when you listen and see and look and observe the clouds, they are not going to show. Wale wataangalia na kutazama mawingu wa wana panda. But there are some things which I say. Lakini kuna vitu nasema. Concerning the agriculture. Kuhusu watu wa kilimo. The first rain. Mfuwa ya kwanza. I don't know how it can happen.
address this in English or in Swahili, but I know it in the canvas. Yo andiko kwa kamba vizuri. The first rain. Mvua wa kwanza. There's this one banana. How can you call it? Kuna ile ubolea ambao umo juu ya mchanga pale tu. Umba. Ubolea. Umbolea. Ama rutuba. Rutuba in the first when the first rain. Wakati mvua kwanza. Comes down. Like that you look to back. Unanyesha. Ikamba isikoti kinana. Chaula. Those who understand when the cow gives birth. Wale wanaelewa ng'ombe anapozaa ama mnyama. There's that first meal. Unaingia maziwa ina mwanga ya kwanza. It looks like yellow. Inakaa yellow ama maji maji. That first meal is very rich. Hiyo kwanza ni ya thamani. That's what by that name you become a lover. Katika Kikamba inaitwa kidhana kwenu sisi tunahitaji. Amen. But it is very rich. Lakini when you see the people all source the first rain. Ukiona watu wanapandao katika mvua. They are the first ones to harvest. Ndio wanakuwa wa kwanza kuvuna. And they are those who wait until. Na kuna wale wanangojea. Mpaka mvua inyeshe. They see it has gone and in a some decrease. Mpaka ikolee. Kabisa. Then they will sow. Na kisha wanapanda. They will sow but later. Lakini wanapanda lakini baadaye. The rain will not continue raining. Mvua huenda akose kuendelea. They are not going to harvest. Hawatafuna. It is the same. Ni vivyo hivyo. When the position. Katika hali. When opportunity comes. Wakati fursa inakuja. To serve God. Kumtumikia Bwana. Serve God in that opportunity. Kumtumikia Bwana katika huo fursa. As though you don't know whether tomorrow you will get it. Kama umjui kama kesho utaipata tena. Those who have come today, we are speaking on the topic called sowing and reaping. Wale wameingia leo tunazungumzia kupanda. And the sowing always says it means grace. Na kupanda kunahitaji neema. And I have said it great and giving is not only money. Nimesema kutoa sifa ni yako. Give up your strength. Unapeana nguvu zako. Give up your knowledge. Unapeana. You give up your understanding. Unapeana ufahamu wako. Hallelujah. Amen. So you sow. Kwa hiyo unapanda. To many. Kwa wengi. And God is waiting for God's others. Na Bwana anatabadilisha wengine. Ili wakutumiki. Amen. Amina. We continue in the verse 5. Endelea mstari wa 5. Mbili. As you don't know. Kama uchui. As you don't know what is the way of the wind. Kama wewe usije chua chia ya upepo ni hivi. Just see the trees moving. Unaona tu miti inayoenda. Lakini uchui. The way of the wind. Je, upepo. Or how the birds. Ama chizi imekupa. Lost in the womb of a who is with a child. Ikuwame tuponi wake mjamzito. Ile ni kisayansi. You don't know how the child who is in the womb of a mother. Ujui chisi mkwame kwa how the bones grows. Chisi zikuwame mepupa. It is only God who knows how the bones grows. Je, Mungu pekee anajua chizi ni mkwame. The pregnant woman what he feels. Ule mwanamke mjamzito ni anajua. Is just it a child jumping on, dancing on. Doing some things you see. Ni msukumo tu wa kumla mtoto akicheza cheza. But you don't know even in the where his head is or where his legs, where they are. You just hear something moving in the world. Wana mjui kitu iko wapi ama ni mbuna sikia tu msunguko. The same when God is expecting your service. This is hivyo hivyo Bwana anapokuja kumwambia. You don't know how he is going to release your miracle. Haujui jinsi ataachilia muujiza wako. It is like ni kama mtoto aje katika tumbo. It is just a seed. Ni mbegu. Which was dropped. Iliyo. And it begins to germinate. Na inaanza kumea. So when you sow. Kwa hivyo unapopanda. Just wait the miracle of God. Ndiye muujiza wa Bwana. How the miracle is going to take place. Jinsi muujiza utakavyokuwa. The Bible says. Biblia inasema. God will give you men. Bwana anakupa watu. And people. Na watu. Men are. Why men are. Anakupa wanaume na watu. Men are chosen group. Men are chosen group. Wanaume ni wale watu wale chakula. And multitude of people. Na watu ni kusanyiko kuu. Who is who? Hapo juu ni nani na nani? You can not sow and sow is going to stand with me. Ujui nani na kaisi mama na. And when you waiting for sow and sow to stand with you. Unapokuja fulani asimame. That day he faints not to come. Hiyo siku anakosa kuja. God commands someone else. Kini Bwana anaamrisha mtu mwingine. Somewhere. Kutoka mahali. And he comes. Na anakuja. And he serves you that day. Na anakutumikia usiku. And the one you were waiting for. Na
anangojea, anakosa kuja kabisa. Hata zitezeneza kuja. Okay. Kwanza hafungui simu. Sababu amepewa shughuli. Ili ujue vile Mungu anaweza akafanya muujiza kwako. Amen. And because of this, kwa sababu ya hilo, we have to understand how to serve God. Lazima tuelewe jinsi ya kumtumikia Mungu. God in the position. Tumikia Bwana alipa Mungu na kwa. Given you to serve. Aliyokupa utumikie. Even if it's in the church. Kama ni kanisani. Serve God in the church. Tumikia Bwana kanisani. And service is not giving, you give, yes, it's a service. Utuma si kutoa, unatoa ni sawa. You give in the church, you sow. Hata kanisani na mahali. You give for serving, you give, you give for building in the church. Unatoa ili mjenge kanisa. If you want to see some people. Naona watu. Oh, for the mission and thank God because of this message, because of our gifts have gone out. Ama kuhuduma kwa maana watu wametoka nje. Wanaenda kutoa huduma. Amen. It is a service. Wanapanda. 7 and 8. Peana 7 na kwa 8. I don't know how many today. Sijui ni wangapi lakini wameenda kutoa huduma. They are going to give the service. Sijui wanatolea huduma kwa wangapi. The mission. Lakini wao wametoa huduma. God. Bwana. Kutoa huduma. Amen. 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 So the child, the seed. Hivyo mbegu will grow. Itakuwa without knowing, bila kujua, without understanding, bila kuelewa, chizi itakavyokuwa. It's like a child in the womb. Kama mtoto tumboni. Amen. Because that is how God works. Maana hivyo ndivyo Bwana hufanya kazi. Listen, we have to know and understand. Lazima tupaelewe na tufahamu. Sometimes you can say, wakati mwingine unaweza sema, I don't know how to serve him. Jesus, sijui jinsi ya kumtumikia. That's not your question. Hiyo si swali yako. What you want to know? Hilo ndio jibu. It's just to be in the position. Ni kuwa katika mahali service. Kwa huduma. And when the word of God for service comes. Wakati neno la Bwana huduma linakuja. I always say intercept. Nasema nyata. Intercept the room. Nyata ule utembee. And if you intercept the room. Na ukinyata ule utembee. Run with that word. Kimbia na hilo neno. And the very call. Na kisha Bwana. I'm too waiting for you. Anaikufanyia kazi. Amen. Hallelujah. The Bible says, Biblia inasema, those who serve God, wale wanaomtumikia Bwana, are to serve God, lazima mtumikie Bwana, without what else? Before else. Bila mikono milegevu. Why? Kwa nini? Ecclesiastes 10, go back. Mhubiri 10. 9, sorry, 9, 10. I also see some 10 samani. It is a very... Whatever your head finds you to do, kile mkono wangu utapata kufanya. Do it with your might. Fanya kwa nguvu zako zote. What is your might? Ni nini nguvu yako? What is your might? Uweza. Uweza wako. Uweza wa mawazo. Uweza wa pesa. Uweza wa the ability. The ability that which you have. Uweza ulio nao. Ability in money. Katika pesa. Itajiri. Ability in knowledge. Katika ufahamu. Because always it is not man, even knowledge. I will show you. Even your knowledge. You can show your knowledge. And that knowledge which you have given out saves the generation. Naweza panda ufahamu wako na kisha ufahamu. Amen. Uokoe. So your might is that knowledge that you have. Uweza wako ni ule. That strength that you have. Ile nguvu uliyo nayo. That wealth that you have. Utajiri ulio nao. Amen. Amen. He said you are mighty, for there is no work. Wacha mbele hiyo kitu. Lolote mkono wako utakalo lipata kufanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri. Wala shauri. Hakuna kazi. There is no what? Device or knowledge or wisdom. Where? So your knowledge you have to use it where? Kwa hivyo hekima yako lazima uitumie hapa duniani. Because in the grain, maana pale there is no opportunity to use your knowledge. Sabulini hakuna nafasi ya kuitumia. In the grain, katika kaburi. No opportunity. Hakuna use your wisdom ya kuitumia. It is here. Ni hapa. Hallelujah. And that wisdom and the knowledge that which you have. Na hivyo hekima na maarifa you save generations. Itaokoa vizazi. Award when people are in meeting. Ana kuna watu waweze toa pongezo na when God speaks. Ana Bwana akinena. Somebody saying. Nasikia mtu akisema. You know God gave me this. Unajua Bwana alinipa hii. He spoke with me on this. Akanena nami kuhusu hili. Blessed to say.
lakini nikakosa maana ya kusema. Did you know how I can do it? Sikujua jinsi ya kuliweka. When God speaks, wakati Bwana ananena, he knows you have an ability. Anajua unaoweza. You have a position. Unao pingamizi. To exercise. Ili ukanitekeleze. That ability in you. Uweza ndani yako. Amen. So because when we are going, brethren, kwa maana wapendwa maana tulindapo, do the work now when the light, when there is light. Fanya kazi wakati giza lipo. Rise up and do it. Nuru lipo zamani. Because we don't know about it tomorrow. Maana tujui kesho, inuka sasa ufanye. Tuoshe kanisa saa hii. Thank you. Tuoshe kanisa. Wacha hiyo neno kiswahili kabisa. Tuoshe kanisa. Sai. Amen. Tuoshe saa. Sai. Because one the time, I don't know, wash the church, wash the kanisa. The work you are going to do here, as you are going to do, is the one you are going to meet it at heaven. You will have to be in your accounts, tika kiba yako, in the books of the work that you have been doing. Matendo, the church, kanisa, the cheers, even the prayer you offer. At a moment we don't talk. Hey, pastor, and I come and wash the church. That is the work. Of the saints in the church of God to take care of the house of God. When you come here and you find good 1, 2, 3, you see 1, 2, 3. If you want to be in a camera, you see 1, 2, 3. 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 You see the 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 1, 2, 3. Do you see the 1, 2, 3? Iyo fanya, siyo ni hakuna kazi. Ima ni lift up your head. Wanawake, unyoshe mikono yenu. Do you see the 1, 2, 3? Unaona moja mbili? And that 1, 2, 3. Challenge it, that 1, 2, 3. Iyo moja mbili, siyo ni hakuna. That is the work. Iyo ndio kazi. Which we are called to do. Uliyoitwa kufanya. It is not the people who serve at the church. Si watu wa kawa kanisani. It is for the work of the church. Ni kazi ya waumini wa kanisa. Because this is what you are supposed to do. Maana hicho ndicho tunafanya. The work in the house of God is not for government. Kazi nyumbani mwa Bwana si kwa members of the church. Bali ni kwa waumini wote. When you come and you find some papers and some dirty things. Kuja na kupata karatasi na vitu tete. Unachukua hiyo kazi. Not for those who are employed in the church. Si wale wanaajiriwa kanisani. By the way, every Saturday is for the day for the people to come and wash the church and make everything good, and the workers who have been in the church, they go to wash their clothes. But if you come out to the kanisani to my mosque, you see from here to find your kazi, the one who find your kazi kanisani, why did you go and you go and you go and you go? Amen. Amen. Are we in the right way? I'm going to go back to the church. Pastor, this is getting hard for us. God, you need to go and you go. Verse 6. So in the morning, panda asubuhi. In the morning, sow your seed. Asubuhi panda mbegu zako. In the evening, do not withhold your hands. Wala jioni usizuie mkono wako. For you don't know which will prosper. Kwa maana hujui ni zipi. Nevertheless, kama hii or that, au ki, or whether both alike will be good. Au kama zote zitafaa sawa sawa. An opportunity don't miss. Fursa usikose. Even an opportunity of coming to pray in the church. Ana fursa ya kuja kuomba kanisani. Because you will be praying for the church. Na unaona ombea kanisa. And when you pray for the church, unapoombea kanisa, you will be also doing it for yourself. Utakuwa unajifanyia pia mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. And while in the church, na ulipokuwa unaomba kanisani, Bwana anakukua mlango kwa mwingine akuombee. That's your name and the journey with this is our way. Uza jirani yako mwambie shika ya basi ya kupanda mbegu. Bible says in the past, Philippians chapter 15, verse 58. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 8 inasema, "Because you don't know which one you want." Maana ujui ni gani itakao na wili kwanza. 15 verse 58. Sorry. Some are not in my notes, some are in my mind. 15 verse 15. First Corinthians. I'm putting what? Amen. Therefore, my beloved, my basi, ndugu zangu wapendwa.
brethren, be steadfast. Mwimarike. Immovable. Musitirike. Always bounding in the work of God. Bazidi sana kutenda kazi ya Mungu siku zote. Bounding, doing the work of the Lord. Wherever you are, doing the work of the Lord. Ukifanya kazi ya Bwana. Even when on the road, sing to the Lord. Even walking, unapotembea. Pray to the Lord. Muombe Bwana. Bwana tu Bwana natembea mitaa ya Kenya. Natembea mitaa ya Machakos. Lakini Bwana nikitembea nasema asante. Naomba amani Kenya, God is service Bwana. Naomba Kenya iwe na amani. Naomba Machakos iwe na amani. Naombea rais wa Kenya. Naombea gavana wa Machakos. Naombea gavana wa 47 counts. Naombea mali wangu wote wa Katusi 47. You are giving service. Watoa huduma. Amen. Tuko pamoja. Ukikutana na mtu ambaye ako na shida, muombee na wape Bwana hata wasasi wako. Raba ya shilingi 5 inaweza kufanya ubarikiwe Mungu akufungulie mlango wa milioni. Amen. Bwana sasa shilingi ngapi? Na unajua Mungu ajili yako vitu usikujaribu. Testing, testing. Hivi ni test this person with this kitu hicho. Katoto tuka kwi. Nini tumefukuzwa? Nini kalamu? Na unakaachilia kaenda na mama yuko saidi hapo sokoni. Na hata sokoni ameenda malikiti Nairobi. Bwana mtoto amekuacha. Give it to seven. Don't give those who have ties. Those who have jackets and the coats. Give it to those who doesn't have. Amen. Because it is a service. Maana ni huduma. And that is why we move along. Be steadfast. Immovable. Always accounting in the work of them. Kila mara ukitenda wema kazi. Knowing that your labor is not in vain. Ndiyo kwamba kazi zenu si bure ndani ya Bwana. Hai hatuchoki na kufanya kazi. Hai tumejaka sana. Hai tumetoa sana. Nimechoka. Nimechoka kila saa tutoe. Hai kila saa mission. Hai kila saa watu tuende tukaone watu wagonjwa. Hai hai hai. Unajua hai. Na hai yako inazuia baraka ya watu yako na ya wengine. I'm talking about sowing a seed. Kazungumzia kuhusu kupanda neno. Kile ulicho nacho. Service. Huduma. Giving what? This one is saying what? So then, my dear friends, stand firm in and steady. Keep busy always in your work for the Lord. Be busy. Makinike kwa kazi zenu. Since you know that nothing you do in the Lord's service is ever useless. Maana unajua hakuna chochote ndani ya Bwana fanyacho ni cha utupu. If it is to grow tired. Kama ni kuchoka wapendwa. Sometimes God releases a pattern on your heart. Siku zingine Bwana anaachilia mzigo katika mabega yako na moyo. This is intercessors. Fanye hili kama waombezi. Especially intercessors because I am one. Waombezi sana sana maana mimi. And you carry the pattern of this nation. Na unabeba mzigo wa taifa. And you pray and cry for the nation of Kenya. Naomba na kulilia nchi ya Kenya. Bila kujua who are you crying for? Bila kujua unalilia nani? But because it is a burden. Lakini kwa maana ni mzigo mabegani. And you pray and you wake up all at the morning and if you refuse to wake up, God wakes you up. Unaomba na kama ni kwa muda zuri shida ana kuamsha. There are some people when God wakes them up. Kuna watu wengine Bwana akiwaamsha. To pray. Kuomba. Sasa ninaongea nini masaa hiyo ya mapema? When God wakes you up, Bwana anapokuamsha. Sasa don't sleep at midnight. Usiseme umelala saa 6. Wake up and pray. Inuka na uombe. And if you don't know what you can pray. Kama unijia kuomba. Tell the Lord I want to know the reason why you have made me to wake up early in the morning. Ndio Bwana sababisha kujua sababu kuu ya kuniamsha wakati huu. Tell the Lord thank you and thank you Lord.
na kusema namshukuru Bwana. Na kushukuru kwa kuniamsha asubuhi na mapema hivi. Hii ni tabia ya kwangu. Ulipona amka asubuhi na mapema. Na kukwea mlima. Kuomba. Uliposhuka mlima. Na kusanyiko wa Yeriko. Leo nasimama kwa pepo. Nasimama kwa pepo. The people I know. Kwa wale nao ujui. The people I didn't know. Kwa wale siwajui. Na kusudi kule hapo la kuniamsha. Bwana nihudumie na ulinigeuza sana. Najua wakati mwingine Bwana anakuamsha. Wakati kuna kitu kimeenda mrama mama. Ama kuna mtu anaeleza mama. For you to stand in the path. Ili ukasimame kwa pendo. You may not know. Wenda usijue. Sometimes we don't know. Na wakati mwingine hatujui. Omba. Is he giving you what? Ni kutoa huduma. Na baada hiyo unakuwa na amani. You don't pray. You don't run on, you run on your bed. Kama hujaomba unadhikiria kwa kitanda. Usiku mzima. And when you wake up you hear. Na ukiamka siku ya pili. Leo siku na pumziko. I woke up. Niamka. And I didn't sleep and I don't know why. Na siku lana na sleep ni. Because you didn't know. Kwa maana hujua. God needed your service. Bwana anahitaji huduma yako. Amen. Amina. Are we together? Tuko pamoja. What's the word? I'm an action. Then there's a two man. Acts. Chapter 10 verse. There was a certain man in Caesarea called Polinias, a centurion of what was called the Italian region, a devoted man and one who feared God with all his household, who gave alms generously to the people and prayed to God always. Amen. Amen. About the ninth hour of the day, he saw clearly in a vision an angel of God coming and saying to him, Cornelius. And when he observed him, he was afraid and said, what is it, Lord? So he said to him, your prayers, your hands have come up for memorial before God. Amen. This is a man. Who used to give what? Alms to people. Aliyekuwa anapea watu sadaka. Alms. Misaada. Misaada. Nani anapatia watu misaada? Anakutana na wewe, casting 7, 8, anakupatia. Anakutana na mwingine, anampatia. Anakutana na mwingine, sowing a seed, anampatia. Anakutana na mwingine, anampatia. Giving up and giving up and giving up. Kutoa na kutoa na kutoa. Until God himself. Paka Mungu mwenyewe. If he stood him. Akamtendelea. And he taught him, listen. Akamwambia sikiza. Cornelius. Your hands and your prayers have reached God. Sadaka zako na msaada wako na kukumbusha zimefika mbele ya Bwana. Hizo sadaka unatoa. Those giving, those offerings, those tithes, those you do. Hizo zote. I always say, kila mara nasema, tithe is a portion for God. Fungu ni sehemu la Bwana. And tithe is a must for every believer. Fungu lazima kwa kila muumini. And people doesn't like it. Hear any the words of giving. Kuna watu hawapendi kusikia kutoa. But let me tell you. Lakini wacha nikwambie. Poverty will never be broken but through prayers alone. Masikini hautafunjwa na maombi peke yake. You can be prayed and prayed. And the bread laid hands anointed by much oil on your head, but poverty will remain on you. As I never was in a mikono with you, until the time you will learn a broken through giving. Ila atakutuza umasikini zinafunjwa kwa kutoa. That which God has given unto you. Kile Bwana amekupea. Give much, give much. Kama mingi toa mingi. Much given much.
Look at Job 48, it should be your memory verse. Look at Job 48, and the magic is weighed by the ability that God has given unto you. Na wingi inazawashishwa na uwezo ambao Bwana amewekelea kwako. Amen. The ability. Uweza. Like the woman who was a window. Kama mwanamke aliyekuwa. Look at her. Jana. Look at her. The woman who was poor. Alikuwa maskini. In the midst of the rich man. Miongoni mwa matajiri. And she cared about him to ability. Na anatoa kulingana uwezo wake. And Jesus looked at them. Yesu akawaangalia akawaambia. This one. Huyu mjane. Has given more than you. Ametoa mingi kwa niko. And the people were. Na kila mmoja akasema. Wewe Jesus. Wewe Yesu. Hiyo ni kimeendeleo. Mimi nimetoa pesa mingi. Na huyu ametoa mingi. Mimi nimetoa pesa mingi. Lakini anatoa nini? Lakini nini was happy? What God has given you, kile Bwana amekupa. Lazima ulipeje. Hata kucheka tu. Kucheka tu. Hata kucheka. Kuna watu wanapenda kucheka vizuri sana. Job people. Watu waliojaa furaha. Wanajaa furaha. You need those people. Unapokuwa na watu. Just by your heart was for it being broken. Moyo wako ulikupe katika tika. You need somebody who is joyful. Na kuna na mtu ambaye ni mwenye furaha. Shida ni nini? Shida ni nini? Kama ungependa kucheka. Utacheka. That spirit is in that sister or that brother. Maana hiyo roho inawachana na moyo wa kumchika na furaha. It's like a medicine. Ni kama dawa. In our bones. Ndika mifupa yetu. Amen. So give out. Kwa hivyo toa. God has given you that spirit. Bwana amekupa hiyo. So that you can heal these people. Ili ukaponye watu wake. Unawejitetesha Mungu na mtu badala ya kugashirika na cheni. Ambia no problem my brother. No problem. Any no problem. I had a son, a spiritual son here who was born somebody. Alikuwa na mwana hapa. Wakati tito alikuwa anakosa. Alikuwa anaingia pale ndani na anasema ninaenda ku meditate. I'm going to meditate. And he used to meditate for an hour. 1 hour. Meditation. Keeping quiet. Talking with nobody. Even if you talk with him, he's meditating with God. And when he comes out of that position, he will either come to repent or say, I'm a sinner. Because he has meditated. And that was his character. Na hiyo ilikuwa tabia yake. If it's the one who has wronged you. Kama ni mmoja yeye amekukosea. If it is you. Kama ni wewe. Who has wronged him. Ambaye amemfanya makosa. Anakuambia ukweli kwa uso. Pastor amekukosea. Mchungaji umenikosea. Na hapo anajani ni nani umenikosea. Nimejisikiza nikasikia ni wewe umenikosea. You repent. Utatubu. And that was his character. Na hiyo ilikuwa tabia yake. When you meet him here on the altar. Na kukutana naye kwa madhabahu. Praying for each and everyone, even those who have wronged him. But I go back, kill him, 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 about wisdom. Kill him, kill him, about what? Kill him, kill him, kill him, kill him, kill him, kill him, until mpaka. God came to witness and he sent men. Bwana ambaye alishuhudia na kutuma watu. Peter. Petro. Wake up. Inuka. And go in the house of Cornelius. Waende katika nyumba ya Cornelius. Pray with him. Omba naye. He is filled by the Holy Spirit. Mpaka nchawe Roho Mtakatifu. Amen. Na wapita akatuma leo. Akatuma. People were sent to him. Watu wakatuma kwa. By God. Na Mungu mwenyewe. People were fearing Cornelius. Watu waliogopa Cornelius. Adivinjasman. Ni mtu wa nini? He is adivinjasman. Ni mtu wa nini? He went to go in the house of adivinjasman. Na anaenda kwa mtu wa nini? God searches the hearts of his children. Bwana uchunguza mioyo ya watoto wake. That person was religious. Huyo mtu alikuwa wa dini. But that person served God in a open heart. Lakini alifanyia Mungu kazi kwa moyo wake. Someone was adivinjasman. Alikuwa mtu anaweza kuwa kwa dini. Lakini ndani ya moyo wake. He feared God.
alimuogopa Mungu. Petro akaona ndoto. Akaona ndoto. A mixed in a net, mixed animals. Wanyama wengi wamekusanyika. Animals. Wamekusanyika. Wake up and eat. Kama nini kwa ukule. I don't eat things that I wake up and eat. Ndio inuka ukule. That which God has sanctified. Kwa maana kile Bwana ametakasa. It is not sanctified. Imetakasika. Living God. Mungu. So salvation. China walizo moyo mstari. China. Wote. He was communicating with him to tell him how you are seeing this man. It's not the way he is. See, Jesus is leader. He's a chosen vessel. For giving out for service to my people. Amen. And they woke up and they go. Is it Peter who went to pray for the Holy Spirit to fill the house of Cornelius. Ni Petro alienda kuomba. Na familia yake wanjao na roho. Command from our God. Tia mlisha Bwana. Amen. Allow me to give you that verse and then I go somewhere else. I mean, I'm not going to give you. While Peter was talking about the vision, this verse 19, the Spirit said to him, behold. Tazama. Behold. Tazama. Three men are seeking him. Watu watatu. Arise, therefore, go down and go with them, doubting nothing, for I have sent them. Amen. Why did you send them? Anino ni watuma. Yes, is wale yake. Amen. Wewe uko lugu na sisi tuko hearts. Sorry. Don't worry. And they said, Cornelius, the centurion, verse 22, the centurion, a just man, one who fears God, and as a good reputation among all the nation of the Jews, was definitely instructed by a holy angel to summon you to his house, and to hear word from you. Amen. Peter was among the disciples. Petro alikuwa miongoni mwa mitume. And the God is sending him to the house of Cornelius, who was a giver. Na Mungu anamtuma kwa Cornelius aliyekuwa mtoa. To hear a word from him. Ili Cornelius akasikia neno la Bwana. He was not conversant. Mm-hmm. Haikuwa ile njia. With the word of God. Na neno la Bwana. But his heart. Lakini moyo wake ulimwacha Bwana. And the God searched his heart. Bwana alichunguza moyo wake. Through the Spirit of God, the Spirit of God searches out. Ndiye roho anachipu moyo wake. Chunguza moyo wake. And he communicates with God. Na anapea Bwana maarifa. Yeye anamfanamcha Mungu, lakini kuna vitu haelewi. Anataka asielewe. Unanielewa? Anamcha Mungu, lakini kuna vitu haelewi sa Mungu. Kwa hivyo Mungu akatumana kwa mtu ambaye akaenda kumueleza vitu aweze kuelewa. Na akachukua Peter yeye hapo mahali akifumusika. Anaambia mwanamke, "Sasa wapi sasa?" Akata ulale wewe. Ni kasi. Enda kuza huyo. Give service to this man. Toa huduma kwake. Amen. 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 Everybody. Then he invited them and launched them. On the next day, Peter went away with them, and some brethren from Joppa accompanied him. Amen. And the following day, they entered Caesarea. Now Cornelius was waiting for them, and they got together his relatives and the close friends. Come, let us hear this. That which we don't know. Somebody whom God has sent. Why did God send Peter? Because of someone who God has been looking, searching his heart, seeing his work, and God sent somebody to walk and confirm that you, God has sent me to come and teach you the way.
Bwana nilituma nikuje. Bwana ambia Bwana nitumie mtu nielewe na kile sielewi. Ambia Bwana nitumie mtu nielewe. Bwana nataka kuelewa. Kile ambacho sielewi Bwana, naomba kuelewa. Naomba kuelewa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo. Sababu hatuelewi kila kitu, ni Roho wa Bwana anatufunza. Amen. Ni Roho wa Bwana anatufunza. Hallelujah. Ndio. All relatives. Watu wote wa jamaa na jamaa zake. Hata mimi sitoni. Mmoja na familia yake. Petro alikuwa hudumi. Because of what? Service. Kwa sababu ya huduma. Service. That which you do for the Lord. Kile unafanyia Bwana. It's not in vain. Don't forget that fast. Si bure. Usisahau hiyo. Don't forget it fast. Corinthians 15 verse 58. Mm-hmm. That whatever you do for the Lord. Ndio ndio unachofanyia Bwana. Amen. It is not for people but for the Lord. Si kwa watu bali kwa Bwana. For the people of God. Kile unatenda kwa watu. Don't do it for them. No. Unaitumia Bwana. Let it not be shame. Si wana mmoja wa kudhihirisha. You give it for the Lord. Unampea Bwana. You think the church is for the Lord. Ufanye kwa Bwana tena nisi kwa Bwana. Do for the people of God is for the Lord. Kile unafanyia watumishi wa Mungu kwa Bwana. Tell the Lord I thank you. Fanya na mwambie Bwana na kushukuru. Kwa maana umenipa fursa. Kukutumikia. Amen. Amina. Are we together? Tuko pamoja. And because of that, I'm not going to leave the whole chapter. Kwa sababu hizo sio. Cornelius and his family. Cornelius na familia yake. When Peter entered into their house. Na Petro aliingia nyumbani. They were all filled by the Holy Spirit. Walijawa na Roho Mtakatifu. Before they had no experience with the Holy Spirit. Hapo kabla hawakuwa wanajua Roho Mtakatifu. But he taught them the word. Lakini wakafunza neno. The Holy Spirit did them upon. Roho akaja akawakalia. And they understood so they are na kuona wakubwa wale wakao kwa Mungu. Haleluya. Joshua chapter 2. Joshua mlango wa 2. See how wisdom and the knowledge is done. Wale jinsi busara na because it is a service. Maana ni huduma. You give out your wisdom. Unapeana hekima yako. When you give out wisdom. Unapeana hekima. The city is saved. Mji unaokoka. Haleluya. Haleluya. Joshua chapter 2. Joshua mlango wa 2. Because everyone God has a good plan for immorality. Maana kila mmoja Mungu ana mpango mwema kwako. Sometimes we can judge. Wakati mwingine unaweza hukumu. Sometimes we can say things. Unaweza sema mambo. This person is not worthy to be. Huyo mtu hastahili kuwa. This person is like this and like this. Hapo hivi na vile. Today I want to take away out of you this and this. Leo nataka niondoe hili na hili. Every child of God. Kila mtoto wa Mungu. God has a good plan for that. Bwana ana mpango mwema kwa ajili yake. God created man upright. Bwana hauluko mtu akiwa kwenye haki. It's only man who went for the schemes. Ni mtu aliendea mambo. Amen. Rahab was a harlot. Rahab alikuwa kahaba. Person who did not be be having a company with the people. Mtu angekuwa na ushirika na watu. Another was known in the city. Kama aliyejulikana mjini. No one is a house. Aliye for the public. Aliyofungua mlango nyuma yake kwa sababu ya watu. Because he was a prostitute. Maana alikuwa kahaba. Waiting for women from all corners of the city. Angojea wanaume kutoka kila pembe ya mji. Filthiness. Lakini mimi naojua na mambo yangu. Katika hiyo ni mbaya na hiyo. Bwana akamchagua. Amen. God chose her the way she was. Bwana akamchagua jinsi alivyokuwa. And he made her a vessel of honor. Na akamfanya chombo cha heshima. He made her a vessel. Akamfanya chombo. To bring glory to him. Ili ajirejeshie. When people see that is a smart word. Wakati wao wanasema huyu hawezi. Some people will see that they are not worthy. Watu wengine wangesema hastahili. It is for us to pray for God's grace. Ni kwetu tuombee ukirimiwa leo. To help them to change. Ili Bwana akawabadilishe. That person whom you cannot greet. Huyo mtu huwezi salimia. Because of their bad character. Kwa sababu ya tabia mbaya. Hello. Hello. Anaenda asubuhi. Anakuja. Anaenda usiku. Anakuja. Asubuhi. Anaenda usiku, anakuja asubuhi. Na tabia mbaya. Na akiwa pale wamnyamaze. Sababu hiyo blood wanaume wataingia wote. Na wakiingia wote utaanza hii mtu aondolewe hapa aende.
adoki hapa anaharibu broti. Anaharibu, listen. Sikiza. He's a candidate of kingdom. Ni mtainio wa ufalme. It is you who have failed to witness to that person. Ni wewe umekosa kushuhudia huyo. That person ni candidate to save. Ili akaokoke. Amen. And we come out for the crusade there. We use a lot of money. And the money to get anyone candidate. But the candidate is near you. Lakini mtaidiwa mlangoni mwako. The Bible says faith. Inasema imani. About the faith. Inasema kusema. Neno ni karibu nawe. In your mouth. Limo kinywani mwako. Romans chapter 10 verse 8. Warumi 10:8. Near you. Neno ni karibu nawe. Bring it up. The word is near you. Limo kao karibu na. It is in your mouth. Limo mdomoni mwako. It is the word of faith. Ni neno la imani. But what does it say? Lakini nasema ni. The word is near you. Neno ni karibu nawe. In your mouth. Mdomoni mwako. In your heart. Moyoni mwako. That is the word of faith which we preach. Ni neno la imani ambalo tunahubiri. Potential in you. Unao uweza ndani yako. But when you see a prostitute. Lakini unapoona kahaba. You taunt that person. Unamwepa. Listen. Sikiza. Give service. Toa huduma. Give service. Toa huduma. Embrace that person. Umpatie huyo mtu. What is the name of the Lord? Jina la Bwana lisifiwe. That's why we faith. Evangelism. Hapo ndo tunaanguka kwa kueneza injili. We preach to them. Naumbilia. We get them from that act. Naotoa katika tendo. Like that woman who was taken into Jesus. Kama yule mwanamke alipelekwa kwa Yesu. After taking her from at the act. Baada kupanda kwa tendo. And they began accusing her. Na wakaanza kumtusi. Instead of accusing. Baada kumtusi. Service. Badala ya kuhukumu. So ndio mwambie watu. Kile unafanya is not right. Si chema. But God. Lakini ila Bwana. Anakupenda. Ina Bwana sisi. Bwana anakupenda. If it were not your character. Kama iko ndani yako. Jesus would have not done. Yesu angekufa. Because of my character. Yes, because of my character. Is this Jesus? Can you tell me about them? Niambie kuhusu Yesu. And the book called, we call it 10 spiritual laws. Kuna vitabu na sita sheria 10 za kibiblia. Listing book. Katika. How God loves the person. Jinsi Mungu anapenda watu wake. Can you tell me how Jesus loved that woman? Kumwambia jinsi Yesu anampenda. He would like to know what happened. Anataka kujua ni nini kilitendeka. You have created something we call the evangelism robot. Robot. Umetochea. Robot. Tomorrow she will come. Kesho ataja. And you take away that woman out of that character. Na utatoka hapa kutoka kwa nile. Show this woman in Abraham. Kwa hivyo mwanamke Abraham. The word is in you. Neno ni ndani yako. And today I declare that word should remain in you and in your heart and in your mouth. Na leo natangaza neno ikabaki kinywani mwako. So that if you meet someone who can be preached the word. Ili ukutane na mtu anaye sahihi. You are a word in Romans chapter 10 verse 8. Ukawa na hilo neno Rumi 10:8. You want the next verse? Nataka mstari na ufuate. Then I quote Joshua the name of Jesus. But if you confess with your mouth. Na kwamba ukiwa kinywa chako. Yesu Kristo. And believe in your heart, in your heart, that God has raised him from the dead. Kwa nini moyoni mwako kwamba Mungu ameokoa? Utaokoka. That's the word for them, my dear sister, my dear brother. Ndugu na dada. This is what I have for you. Hii ndio ninalo kwako. This is a little thing. Ni kitu kichache. Just confess Jesus. Umkiri Kristo. If you confess Jesus with your heart. Umkiri na moyo wako. And believe that he died and resurrected. Na kuamini alifufuka. All things will be okay. Mambo yote yatakuwa sawa. Amina. You have begun away. Umeanza njia. To take that person out of what he has been doing. Umtoa katika kila alikuwa akitekeleza. Amen. Because confession is what confuses people. Maana ukiri ndio unachanganya watu. People can remain in the church without being saved. Watu wanaweza baki kanisani bila kuokoka. Because they were born in the church. Maana walizaliwa kanisani. You have in the church. Wakakuwa kanisani. Amen. And they continue to worship. Wakaendelea kuabudu. Without confessing Jesus as their personal. Bila kumkiri Kristo kama mwokozi wao. That person will remain in the church and will be just only by faith. Mtu anabaki kanisani tu kwa imani. Because they will be saved through faith. Maana wataokolewa kupitia imani. Amen. Amina. We have the start even when we confess. Na kwamba ukikiri. Is your mouth. Na moyo. Na mdomo. That God has raised you will be what? Saved. You are not going to die. Hautakufa utaokolewa. You are not going to die in the sin. Hautakufa ndani ya dhambi. Sin kills. Dhambi huua. Sin kills. Dhambi huua. We come to the shadow of glory.
tunamungukiwa of God because of sin. Bwana kwa sababu ya dhambi. If you confess your sin, lakini ukikiri dhambi zako, you be saved. Utaokolewa. This woman Rahab. Huyu mwanamke Rahab in Joshua chapter 2. Mhm. Amen. Almost. Karibu kumaliza. Now Joshua son of Nun sent out two men from Akashia Grove to spy secretly. To spy what? Secretly. Hallelujah. Kesiri. Saying, go, feel for the land, especially Jericho. So they went and they came to the house of a harlot named Rahab and they lounged there. Next. And it was told the king of Jericho, saying, behold, men have come here tonight from the children of Israel to search out the country. So the king of Jericho sent to Rahab, saying, bring out the men who have come to you, who have entered your house, for they have come to search out our land. What is the name of the Lord? Why did the king come? The house of Rahab. And already he knew the house of Rahab is a public house. It was a public house for all men. All men in the city. What? They will come in that house. And they will go. But many will be different. They will come to the house. And then they will notice. They will come to the house. They will come to the house. Why did they come to the door, those men? Why did they come to the door? Why did they come to the door? They explained themselves to them. When did they come? When they didn't come, they came out. Others were coming and they coming out. Coming in and they coming out. Aimlessly. But this one. Lakini yao. Came with a reason and a purpose. And then they explained themselves. We have come and we are your visitors. But we are not in a Lakini sisi we are not coming for 1, 2, 3. Kwa moja, we are coming to take refuge in your house. Kupata maficho kwa. Maybe somebody somewhere was there. Went up to plan and who came out and brought out the secret. Aliyetoka na kubanua ile and the king came. Wisdom is knowledge. Wisdom is power. Hallelujah. That's why the Bible began by saying, where we go. Wisdom and the knowledge. It's not the Bible to be counted for us. We use wisdom here. We use knowledge here. Because by wisdom, the house is built. And the house is filled by precious things. Na nyumba inajazwa na vioko vya thamani. Through wisdom. Kupitia hekima. So this woman. Wewe mwanamke huyu. Said to the king. Akasema kwa mfano. Yes, the men came. Ndio walikuja wanaume wawili. Na walikini wametoka. But the men were in the house. Ila wale wanaume walikuwa kwa nyumba. The Bible says she took. The woman took the two men and they ate them. So she said, yes. Akasema ndio. The men came to me. Naomba walikuja kwangu. But they don't know where they were from. Lakini sijui walitoka wapi. Stone city. Ndipo walijua. But because she was in a position of keeping them. Lakini kwa maana alikuwa kwa hali ya kuficha. The gate was being shut. When it was dark, that the men went out. Where the men went, I don't know. Maana walienda sasa. Shoot them quickly. Wafuateni haraka. For you may overtake them. This is a woman who has an evil character. But giving service to the man of God who is using wisdom and the knowledge which God has given to her. She would have said, come on, we are one. We are one. Because he was there for assignment and the job. Maana alikuwa kazini. But this man. Lakini wanaume hao. What they were carrying. Walichobeba. Was more better than the man. Ilikuwa chema kuliko pesa. Jina la Mungu barikiwe. After that, and the abbot who went
na ikatendeka, wafuateni kwa haraka. Basi, and brought them up to the roof and eaten them with the stalks of flax. Lakini alikuwa akikua na kuwaficha katika nyumba. On the roof. Katika paa la nyumba. Akawaficha. Mimi tafuteni lakini hapa. Hapa nimeona kuna watu, kuna kitu kizuri. Hapa kuna kitu kizuri. Hapa there's something good here. Kuna kitu chema hapa. Then the men pursued them by the road to the Jordan. To the fords, and as soon as those who pursued them had gone out, they shut the gates. Wacha waone vile mama alifanya. Nasema wisdom. Now before they lay down, she came up to them on the roof. What? Why did she come? And I said to them, I know. She knew what? I know the Lord has given you the land. Already in our spirit. Yes, already know that the Lord has given this man what? The land, the children of Israel, the land. And because I know, I have not made it to them with this foolish. Although I am a harlot, God has opened this door for me. Want to die for such a time. The Lord.
Where the miracle will come from. For them to enter.
kuingia into the land of Jen. Katika nchi ya Jen. That's why he was coming in a secret way. Yeye alikuwa kuja anakuja kwa siri. Hapana. God make it that way where it seems to be no way. Bwana anatengeneza njia maana pasipo na njia. This woman, mwanamke. God allowed her to be a harlot that time. Bwana akamruhusu such a time like that. Pasipo ile plan. Amen. Kwa hivyo kila unapitia ambia Bwana leo kinaisha na unionyesha mapito. Unionyesha kwa nini umeniweka katika hali hii? Katika hali hii. Kwa nini nimepitia hii hali ngumu? Bwana itokee. Yes. Yes. Sababu yake. Unataka kujua sababu? Kwa nini simeenda na corona? Simeenda. Better than the beginning. The end of the matter is better than mwisho wa jambo ni mwema kuliko mwanzo wake. Anjalishi. I'm surviving to corona, you are surviving to corona. Why? Umesaidia corona na mimi. God what is the reason you need it to me? Ya Bwana ni mwisho. That is why I always am awake. Ya Bwana ni mwisho. Now they say for God it told me pray. Bwana anjalia omba. Refuse the death of the servants of God. Haukatai kifo cha wachungaji. Amen. And the burden was laid on my shoulders. Na mabega ikawekelewa mzigo wangu. Kwa miezi miwili. Nikilia. God, why are they doing? Bwana kwa nini? Repenting. Na tubu. Because you know people. Najua watu. The church of God. Kanisa la Bwana. Ezekiel was a servant of God. Ezekiel alikuwa mtumishi. He was given in 390 days. Alipewa. To sleep in one side. Alala upande mmoja. And repenting for the children of Israel. Na kutubu kwa hiyo nasi. How many months? Aliambiwa wewe kitambaa. When we come there we will know where and we know where it was put. Unajua wapi? Where it dropped them with a rope. Mahali walimshia. Walimshia. She tied a rope. Aliweka and she threw them. Kama anaongea sio kile. Follow that way. Usipande ile njia. You follow that way you will be. Hata hiyo mtapatana na wao. Pita kwa ukuta. Mhm. Kaushikake kalikuwa kwenye ukuta. Wisdom. Kaone pita hapa usionekane. Na mkienda hivi wakisumbuka ukuta ni ule wa Jericho ulikuwa umewekwa. Ukisumbuka ufuta, wakisumbuka ukuta watawaona. Yeye chomoka, wakachomoka. Ukuta. Na unajua kwa huyo ukuta alikuja kuondoshwa na nini? Na makelele. Noise. Lakini wanaume walipitishwa hapo. Huyo mwanamke alikuwa anaweka kamba ya nini?
Kama kwa nyumba na yeye ni prostitute hapo anachota maji. Hekima. Ilikuwa ya nini? Unajua kuna kama sina wenda hapo. Wenye watakataa kulipa wafunge. Lakini badala ya kufunga, walifanyia Bwana kazi. Kuna vitu na mingi na vitu vingine nayo lakini iwe chombo cha Bwana. Ana kambitu kwa boma, kuna nyusi na ashidi yangu watu sifunge kuku wa sikule. Marabe. Uyo kambe kwa wapitisha. Wazo wone, when they entered 2023, tunamaliza rabu tusimami. Ilikuwa ni mali imekula katika kumi, lakini ni nini mumesikia rabu? 23 tunamaliza. And the younger men who had been spies went in and brought out Rahab, her father, her mother, her brothers, all that she had. So they brought out all her relatives and left them outside the camp of Israel. I tell you. Sheep! A sheep of what? Baby, one night. Without payment. No payment. Hakuna malipo. No payment. Hakuna malipo. No sin. Hakuna dhambi. No sin. Hakuna dhambi. No payment. Hakuna malipo. By the way, they stopped the business. Yes. By the way, because they were holy men. Wana walikuwa watu watakatifu. And in that, kwa hiyo, obedience and faith. Kwa kutii na imani. Hebrews 11:1. Kwa Ibrania 11:1. Beradini na moja. Limo kwa kipe chapa. By faith. Bali mani. By faith. Bali mani. The harlot. The harlot. Rab. Kapa. Did not perish. Aku angamia. Amen. With those who did not believe. Wale. When she had received the spice with the meat. Kumalizia pale. By faith. Kwa imani. Yani your faith imani yako will make you itakufanya not to perish illusive with other people what others are perishing ili wakienda mimi my peace haraboka you will pita katikati you will survive utaendelea others are perishing see living because of faith kwa sababu imani faith imani you are faith in God kuna imani ndani ya Bwana faith kwa imani she was taken care alilindwa and she took care na kanindo of her family familia kama angesika hawa watu na afunge na aseme hawaku nipa angekufa na watu wake na waishi nitawaitia sikasikana si wanaweza angana mwili tamaa kuokoka nitanga unaita watu wa Mungu nitawaonyesha angekufa na familia yake na ng'ombe zake na zile pesa alikuwa ameokota soda hiyo lakini because of faith mwe manga hii ni wa Mungu wewe nadhani mwagwala hata kama ni wa Mungu leo kutimbane hakuna chakula tuko mimi mlale cha kama watumishi wote usipumue bara kuna pombe Vanessa Nodal anakupigwa vizuri ni wani aliokoa familia yake na kila chochote na yeye akawa Israeli amen hakuwa mtu wa Jeriko kutoka hiyo simu alifanyika Israeli leo ninatangaza kuanzia leo by the name of Jesus Christ we are changing our destiny Jesus and in that na mailo
said to my God, Lord, I'm saying I'm not going to make it. But to my Father, I knew my God. I am going to make it. In the name of Jesus, the sickness is a Lord. Please have been in the house. I'm not going to touch me. In the name of Jesus. Because I am a chosen child. Nikisasi, Nikisasi, Jasina, Dada Kobo,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Kupitia kifo chako Yesu Kristo, kifo chako. Hivi ni mwana katika ufalme. Niponye, niponye, nitenge, nitumishe, nilipatie kusaa. Yote, yote, bali imepita. Katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi ni binti, mimi ni mwana wa Ibrahimu kwa imani. Kuanzia leo, mimi ni mwana wa imani. Natembea na imani katika jina la Yesu. Amen. Tukifunga macho yetu kwa dakika moja, unaweza kuwa katika nyumba ya Bwana hujaokoka. Inua mkono wako tu. Uone. Upendo hao waliokoka kwa imani. Ni kwa imani tunaokoka. Haleluya. Tukiwa sote tumeokoka, Baba nasema asante, inua mikono yote. Baba nasema amani, asante kwa imani. Wote sababu umeokoa watoto wako. Wafunike kwa damu yako Yesu, wasunguke kwa moto wako, watunze Bwana wabariki, wafunike kwa neema na neema, na Bwana wa mabwana wakaje Bwana, kupita mapito Bwana, ambao wamepita, sweep away, wipe away their tears, every spirit of pain, kila uchungu umepita kwa mawazo yao, sasa hivi iotoke. Uliniambia utawaponya, waponye sasa, waponye sasa. Tokeni uzima, tokeni uponyaji. Kama wewe ni mgonjwa, gusa mahali panauma. Kama weka mikono kichwa, ambia Bwana gusa mwili, gusa mwili, gusa mwili yao, gusa mwili yao, gusa mwili yao, gusa mwili yao. Kutoka kichwa mpaka miguuni, waponye, waponye. Shika mikono na miguu, mikongo kila mahali, achilia uzima. Power of my glory. I thank you. And I bless you, Jesus. Even as your Lord, we serve you with our substances, through our tithes. We kill the devourer in the name of Jesus Christ. Through our seed, we are sowing to reap in abundance. In Jesus' name, in heaven, in your wealth, you declare that we prosper. In heaven, in your wealth, in the name of Jesus, may they prosper. Oh my God and my Lord, keep them home, make them home. In Jesus' name, I will protect them. In mission money, bless them, my God. Project money, 100 votes. Bless them, my God. Returning 100 votes. They have served you, my God. You built in your sanctuary. We thank you because you are increasing them. You are opening the doors of blessings. And you are giving them safe from all evil. In Jesus' name, we pray and they believe and they touch. Say amen. Thank you, Vicky. Yes, I'm a couple. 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 I'm a couple.